name of the Lord. Bwana apewe sifa. Asantini sana na karibuni sana kwa neno la Mungu. Ngesema ni asanti sana kwa wale ambao wanaendelea pamoja nasi kwa online, karibuni na Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Ujumbe ambao tutaendelea nao ni kama ule ambao tulikuwa nao asubuhi, na ninajua ya kwamba Mungu atatuletea kwa ufunuo mpya, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Tulisema ya kwamba Mungu ana mpango mzuri sana juu ya watu wake. Kanisa la samani, kanisa ambao tunajifunza naro, ni kanisa la wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba tulitoka katika kwa ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu wakaitwa na Mungu atoke kwa watu wao na jamii zao na bari zao, aende kwa nchi ambao Mungu atakao mpa. Na yeye akasikia sauti, na alikuwa na miaka 75. Na Biblia inasema ya kwamba na enende nchi ambao Mungu atakaye muonesha, na hiyo inchi ndio itakuwa yake. Na ninamshukuru Mungu wa binguni kwa sababu ya kutii kwa Ibrahimu. Hata siku ya leo diposa tunaitanishwa na Ibrahimu. Hata Mungu anafurahi sana wakati anaitanishwa. Na wakati Musa alipouliza, wewe Mungu, kwa sababu nataka kunituma kwa Farao, na Farao nililelewa kwake na ninamjua, na huyo ni mfalme katiri, wakati nitakapoenenda kule, mimi nitasema ni nani amenituma. Kwa hivyo ni vizuri sana hata ujue ni Mungu gani huyu ambao amekuokoa. Musa mwenyewe akaambiwa na Mungu, na sio vibaya hata kumuuliza Mungu, wewe Mungu, wewe ni nani, na nguvu zako ziko namna gani, na wewe waitwa namna gani? Na kwa sababu umeniita Mungu, mimi nikifika huko Misri, nikifika Egypt, nitasema ni nani wewe ambao umeniita. Naye Mungu akasema ya kwamba nenda useme ni mimi aishie. Praise the name of the Lord. Na hilo dilo jina langu. I am. Hiyo dilo jina langu. Naye akarudi akamwambia, na kwa sababu wataweza shidwa na hiyo, kwa sababu ni ngumu sana, ni mimi aishie. Nenda uambie, kwa sababu wanajua historia, ni mimi Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na ni mimi ninatawala dunia nzima na binguni katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunafurahi sana tukijua ambao wametuokoa. Hata wewe ambao umeokoka siku ya leo, hukuokolewa na pastor, hukuokolewa na mtu mwingine yoyote, hata hakuna mwingine aliyekuva msalabani ila ni Yesu mwana wa Mungu ambao ako na neema ya kuokoa. Huyo ndiye atakudumisha, na ndiye atakusaidia, na ndiye atakupigania vita zako zote katika jina la Yesu. Ujumbe wa asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo, ninataka kuambia kwamba there will be no more delay. Kwa kila kitu ambao Mungu anataka kufanyia, kama ni wokovu ni chap chap, hata kama ni kupokea ni chap chap, hata kama ni jambo lolote unataka kwa Mungu, unapokea hapo hapo katika jina la Yesu. Na kama sio leo utapokea, utapokea next week. Na kama sio next week, hata this month waweza pokea, hata huu mwaka kabla hujaisha utapokea katika jina la Yesu. Tunasikia Ibrahimu ameitwa, amekubali kuitika na akaoneshwa. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamtoa kwa watu wao. Kwa hivyo wewe ambao umeokoka, lazima utoke kwa jamii ya wenye dhambi. Lazima utoke kwa maisha ambao ulikuwa umezoea kuyakaa. Na ukishatoka ndio utasikia sauti ya Bwana. Ibrahimu wakati alipokuwa kwa watu wao walikuwa wachawi, walikuwa wakiabudu sanamu. Lakini Mungu anaitaka mtu kama vile uliokoka, unawekwa kando ili Mungu anapata nafasi ya kuongea na wewe. Na kama hujaokoka na uko miongoni mwetu, lazima ukumbali kuitwa kando katikati ya jamaa zenu, katikati ya marafiki zako, ili Mungu adamane na wewe na Mungu akunene. Ibrahim tunaona akiitwa, alitoka kwa Uru wa Karidei. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na miaka 75, na wakati alipotoka akaambiwa, mimi nitakufanya baba wa mataifa, na kwa sababu nitakufanya baba wa mataifa, na nitakufanya mambo makubwa. Atakaye kurani nitamurani, atakaye kubariki nitambariki. Hizi ni baraka nzuri sana. Kwa hivyo hata nasi ukishaokoka, kuna baraka, kuna package ya baraka ambao Mungu anatutuma nazo. Wewe mwenyewe waweza kosa kusikia ama kujijua, waweza kosa hata kuziona, lakini ujue ya kwamba kuna package ambao mtu akishaokoka Mungu anaweka ndani yake. Na ukishajitambua ya kwamba umeokoka na unaanza safari na Mungu, kaa ukifurahia wokovu wa Bwana, na Mungu atakusaidia na Mungu atakutenda mambo mazuri katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Hebrewia, katika kitabu cha Genesis 15, mstari wa 13 na 14. Hapo ndipo ujumbe wetu uko. Mungu anaona mwisho akiwa mwanzo. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia. Katika 13, hivi ndivyo Biblia inavyosema. And he said to Abraham, baada ya kukubali kusikia sauti na kutoka kwao, no, for a surety that your seed shall be a stranger in land that is not theirs, and he shall serve them, and they shall afflict them
400 years. Praise the name of the Lord. Ushike ni 400 years. Na ujue Mungu hakuwa ameumpa Ibrahimu Isaka, hata hakuwa na familia, lakini Mungu anamwambia nitakubariki kwa sababu Mungu anaona mwanzo wako akiwa anaona mwisho wako akiwa mwanzo. Hata ukiwa mtoto, Mungu anajua lifespan yako, hata pahali umefika. Hiyo mambo yako yote, hata glavu yako iko na Mungu, na anajua miaka ambayo inakuja utakuwa namna gani. Sasa Ibrahimu anaambiwa, kwa sababu umekubali kutoka kwa watu wenyu, mimi nitakubariki na utakuwa baba wa mataifa, na ile taifa ama nation ambao nitakaokupa watashukuliwa. Inchi nimekupa dio hiyo, lakini watakuja washukuliwe wapelekwe inchi ya ugeni, lakini baada ya miaka 400 mimi nitawarudisha pahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na saa hiyo hakuna mtoto, ni Ibrahim peke yake na mke wake. Na wakakaa miaka mingi sana, alikuja kupata mtoto wakiwa na miaka 100. Lakini Mungu ni wa ajabu. Yeye ni wa kutimiza ahadi zake. Ahadi za Bwana. Hata muimbaji wa wimbo akasema, ni ahadi ya Bwana haibadiliki milele. Haivujiki milele. Ahadi ya Bwana haivujiki milele. Ni yeye alihaidia Ibrahimu atambariki na kizazi. Na baada ya miaka 400, Biblia inasema ya kwamba, and they shall afflict them 400 years. Kwa hivyo kuteseka kwa hao watu, watateswa miaka 400. Na Biblia inasema mstari wa 14, and also that nation whom they shall serve will I judge, and afterward shall they come out with great substance. Mungu hata kubali watumikie hiyo taifa hivyo bure. Hata kama walifanya kazi ya kuteseka na kazi ngumu sana kwa hiyo miaka yote, lakini wakati walipotoka, Mungu aliwatoa kule wakiwa na utajiri. Waliteseka na wakateseka, lakini kwa hiyo miaka yote 400, Biblia inasema ya kwamba walitoka na dhahabu, walitoka na fedha, walitoka na shaba, na Mungu akawatajirisha sana. Igawaje kulikuwa na shida na kuteseka, lakini wakati wa ukombozi wao ulipofika, Mungu akapeana kibali. Mungu akapeana kibali. Akawaambia Wahibrania ama wana wa Israeli, nendeni kwa wa Misri, sasa muombe vitu vyote ambao ni za dhamana. Bwana asifiwe. Na Mungu akawapa kibali, wakapewa, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha na makiumelia na shio. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba they spoiled the land. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu angewanyima kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu yao. Na Biblia inasema ya kwamba, but in fourth generation they shall come here again, for the iniquity of the Amorite is not yet full. Mungu akasema ya kwamba watakaa utekani miaka 400, na baada ya hiyo miaka mimi nitawareta katika inchi hii ambayo Ibrahimu nilikuwa nimekuonesha. Kwa hivyo tunaona wana wa Israeli, hata tunajua safari yao, walienda Egypt na wakateseka sana sana sana. Na Biblia inatuambia kwamba wakati wa kujia kwako ukafika, na walikombolewa na Musa. Musa tunajua ya kwamba yeye ni mkombozi wao. Aliitwa na Mungu, na Mungu akamtumia kwa njia kubwa. Biblia inasema ya kwamba wakati ukafika, wana wa Israeli, kwa sababu wakati wa kuteseka kwao kulifika. Biblia inasema ya kwamba katika Exodus 1 mstari wa 8, Biblia inajua inasema ya kwamba, now there arose a new king over Egypt, which knew not Joseph. And he said to his people, behold, the people of the children of Israel are more and mightier than we. Come on, let us deal wisely with them, lest they multiply, and it come to pass that when they fall out any war, they join also to our enemies and fight against us, and so get them up out of the land. Praise the name of the Lord. Sasa Yusufu ndio alipeleka wana wa Israel Egypt. Na Biblia inasema kitambo Ibrahimu alinenewa na Mungu mpaka Yusufu asariwe ni muda mrefu sana, kwa sababu Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa na Isaka, akawa na Yakobo, na Yusufu ndio sasa alishukua Waisraeli wote akawakepeleka Misri. Na Biblia inasema ya kwamba akapata kibali
Kwa sababu zile ndoto ambazo walikuwa meona, Mungu alihakikisha ya kwamba zilitimilika. Na wakati zilipotimilika, yeye akaendea ndugu zake wote na wakapeleka Misri. Wakatumika kule miaka 400. Na baada ya miaka 400, Biblia inasema ya kwamba Yusufu akakufa. Na wakati Yusufu alipokufa, mstari wa 8 pahali tunasoma, hata Farao ambao alikuwa akitawala wakati wa Yusufu akakufa. Na Biblia inasema ya kwamba kukachipuka Farao mwingine mbaya sana ambao hakujua historia ya wana wa Israeli. Akasema hao watu walikuja namna gani? Hao watu wanaendelea kuongezeka na wataendelea kuungana na wengine na wataweza pindua serikali na nchi ya Misri iwe yao. Kwa hivyo lazima tuwapangie mambo. Na Biblia inasema ya kwamba huo mfalme akapanga vile watu wataangamia. Lakini Mungu ni mwingine, kwa sababu alisema baada ya kufikisha miaka 400 lazima atatuma ukombozi, na ukombozi ukatumwa. Lakini kabla ukombozi hujakuja, Biblia inasema katika mstari wa 12 ya kwamba but the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were grieved because of the children of Israel. Biblia inasema ya kwamba kabla hawajatoka kule, mateso yakaanza kufika. Kwa hivyo Mungu ataweza kuletea wewe mateso kama umesahau ulikuwa umeitwa, kama ulikuwa umeambiwa ya kwamba utakaa kwa muda fulani. Hao walikana wakakaa starehe, lakini yule ambao alikuwa anafanya wakae starehe akakufa. Na unajua Mungu anasababisha kikitu, kama umedelay kwa kuingia kwa hatima yako, kama destiny yako unatakiwa uingie mwaka huu, wewe mwenyewe udelay, lazima kutatendeka tendo, lazima kutatendeka tendo. Biblia inasema miaka 400 ikafika, lakini Waisraeli walikuwa naendelea kukaa Misri. Biblia inasema ya kwamba mfalme akafa, yule ambao walikuwa wakitegemewa na wana wa Israeli. Kukainuka mfalme mwingine ambao hakujua Yusufu na watu na wana wa Israeli. Wakateseka, wakafanyiwa ujeuri na wakafanyishwa kazi ngumu na wakaanza kuteseka. Na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa chapter 3 verse 7 ya kwamba at the Lord said I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmaster, for I know their sorrow. Praise the name of the Lord. Utaweza kuwa huko kwa comfort zone yako, na Mungu anataka sasa akuharakishe mpaka akuingishe pahali anataka kukuingisha. Wewe mwenyewe ukitazama unaona kama ni pepo, lakini ni Mungu anakusukuma mpaka uingie kwa hatima yako. Ni ombi langu kama wakati umefika, wewe uingie kwa hatima yako. Sukumwa, wewe sukumwa, pata kitu ikusukume, ikutupe mbele kwa hatima yako. Mimi nakuambia utasukumwa na hutakufa, bali ni kuingia, utaingia kwa hatima yako katika jina la Yesu. Sina kuinuke mfalme ambao anataka kutusukuma mpaka tuingie kwa hatima zetu katika jina la Yesu. Kwa sababu there is no more. No more. No more. Hallelujah. Wacha tuone chapter 3 verse 21. Exodus. Hamutachomoka namna hiyo, mutaenda mkiwa loaded. Bwana asifiwe. Hamutaenda mkiombaomba jiani, mutaenda mkiwa matajiri. Kwa sababu baba wetu na ni Mungu wetu ndiye alikuwa amesema, sio mtu mwingine. Mtu akianza kukuambia hutabarikiwa, mwambie baba Mungu. Akaambia baba wetu wa imani Ibrahimu ya kwamba hatutatoka kitupu, hatutatoka mikono mitupu. Watu wa BVC hamutatoka namna hiyo. Lazima mkienda kwa hatima yenu muende mkiwa loaded, na sio kuwa na vitu za kawaida. Hapana. Waweza ona kijana amebarikiwa mpaka anaitwa mzee. Hata hajaoa lakini anapewa jina ya mzee. Ni baraka za Ibrahimu. Bwana asifiwe. Utaweza ona mzee amebarikiwa kwa uzeeni wake. Watu wote wanampea heshima. Hata kama hajui kuongea na abio, ni wewe utatua. Hata ni wewe utatua. Hata ni wewe utasimama kwa niaba yetu. Hallelujah. Si Mungu huyu ambao anabadilisha hali atubadilishie. Si huyu Mungu atembelee kila mmoja wetu. Na katikati yao. Na diposa Biblia inasema ya kwamba in the midst hakukuwa na mtu ambao walikuwa hoe hoe. Hakukuwa na mtu ambao hakuwa na kitu katika jina la Yesu. 3:21 Biblia inasema ya kwamba and I will give these people favor in the sight of the Egyptians. Sasa ni wakati wa kuhama.
Na Mungu akasema ya kwamba, na hiyo ilikuwa imenenwa katika Genesis. Na ni Mungu mwenyewe. Alisema baada ya miaka 400, hao watu wangu hawatatoka mikono mitupu. Mimi nitawapea kibali. Sasa hili neno linakuja kutimia katika kitabu cha Exodus. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu, ni sisi hatujui kesho yetu itakuwa namna gani. Lakini Mungu, tuko mkononi mwake. Anajua we Mr. Kamau utakuwa nani. We Mr. Fran utakuwa nini baada ya miaka kadhaa. Kwa hivyo Mungu aashirie na akufikishe hapo. Na kila mmoja ako na destiny yake. Shetani ndio anakuja katikati kukata. Atakata. Abia shetani hutakata destiny yangu. Vipawa ambao Mungu amesema ya kwamba atanipa, mimi nitasifikia na atanipa katika jina la Yesu. Mimi naomba kila mmoja awe na kibali. Tunataka favor. Favor inafungulia mtu milango. Favor unaingia pahali hukubariki unakubarika. Favor unatazamwa tu na mtu namna hiyo anakuambia chukua hiyo. Favor inakupeleka pahali ambao wewe mwenyewe hata kama ni kusoma uwezi ukafika. Hiyo favor ishike kila mmoja wetu. Sasa hapa hiyo favor ndio inatakikana. Na favor na neema ya Mungu ipatikani kwa masomo. Haipatikani kwa familia, inapatikana kwake Mungu. Si Mungu na amepea kila mmoja wetu favor ianze kufanya kazi sasa katika jina la Yesu. Pahali upendeki upendeke. Hata watu wanakuangalia namna hii wanaanza kutukana. Sasa wakupende. Ukiangalia watu namna hii unaona kama wanakusengenya. Wawashe hiyo masengenyo. Haleluya. Wakikuona wanaona wewe ni binti wa Ibrahimu. Wakikuona namna hiyo wanaona son of Abraham. In Jesus mighty name. Smile kidogo, sema hiyo ni favor. Hiyo ndio tunataka. Haleluya. Na favor itatufungulia milango. Favor itafanya tuwe vile Mungu anataka tuwe. Katika jina la Yesu. Si Mungu anipe favor. Nianze kuhubiri huko Afra Stadium. Si Mungu anipe favor. Hata niwe nikihubiri na chopa ninahubiri hapa ninaenda mpaka Kisumu. Hata ninaenda South Africa hata America. Na hiyo favor ni ya BVC, na hiyo chopa ni ya BVC. Hallelujah! Hallelujah! Ah, sema kibali. Ndio hii Mungu aliyajua. Kageni kwa Mungu. Kama Mungu aliambia Ibrahimu, na imagine anakuja hizo baraka zinafikia that generation. Wajua Yakobo ndiye alimsaa Yusufu. Yusufu ndiye alipeleka wana wa Israeli Misri. Na sasa ile favor ambayo aliambia Yusufu. No. Hebu soma Exodus, no, Genesis 15. Usome 13 mpaka 16. Ni hapo Mungu alisema ya kwamba, na wakati miaka 400 itakapotimia, nitasema mtoke. Kwa hivyo ni Mungu anapanga vile tutakamatwa. Na vile tutateseka na tufumirie. Hatutakuisha kwa mateso. Hatutaangamia kwa nchi ya ugeni. Tutatomboa. Na tutakuwa survivor. Apia mwenzako hata utakuwa survivor. Hata utakuwa survivor. Na ukisha survive, utatoka ukiwa rooted. Kwa hivyo pengine ni kusurvive na survive pahali huko. Hallelujah. Lakini baada ya hallelujah, baada ya kusurvive, utatoka ukiwa, hebu tusikie tutatoka na nini. Miaka hiyo 400 na ahadi zinatimia. Katika Exodus 3:21, Biblia inasema ya kwamba hili neno lilinenewa Mungu Ibrahimu miaka 400. Biblia inasema ya kwamba, and I will give these people favor in the sight of the Egyptians. Sasa wako Egypt kwa watenzi wao, wale ambao walikuwa wanakalia ngumu, lakini Mungu akawapa kibali. Praise the name of the Lord. And it shall come to pass, hata hikuwa imetimia, that when you go, hey, this is future, when you go, you shall not go empty. Fanya namna, wakati nitaanza kwenda, sitaenda mikono mitupu. Hallelujah. Mpigiani Mungu wa Ibrahimu makofi. Hallelujah. Miaka 400 akaambia Waisraeli, hata kama mtakuwa nchi ya ugeni, niaminini, sitakubali mtoke na mateso na kulia. Wale wanafutwa kazi ovyo ovyo, wanatoka na machozi. Kuanzia leo imefika mwisho. Kuanzia leo imefika mwisho. We utakuwa na kibali cha Bwana. Utatoka ukiwa na mali na kila kitu.
Hata utatajirika hata kuliko yule ambao anakuajiri. Wengine wanasikia hiyo ni kama doto. Hata Waisraeli waliona ni kama doto. Bwana asifiwe. Wakati waliambiwa watatajirishwa na vile walikuwa nateswa. Ukisoma chapter 1 tunasema ya kwamba mstari wa 8 na mstari wa 12, the more they were afflicted, the more they multiplied. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye Mungu wetu. Vile tunaendelea kuteseka sana, naye Mungu analeta revival. Hallelujah. Tunakuwa na nguvu marandufu katika jina la Yesu. Sasa mstari wa 22 unasema ya kwamba but every woman, kwa hivyo mama, sijui kwa nini hakuambia wazee. Nafikiria hata wazee ndio wa mama ndio wanakuwa wengi. Hata wazee walikimbia mbele. But every woman shall borrow of her neighbor and of her that is a John in her house a jewel of silver. Kwa hivyo mnasikia zile vitu mtaomba, jewels of silver, jewels of gold and linen, and you shall put them upon your son and upon your daughters, and you shall spoil the Egyptian. Praise the name of the Lord. Amen. So hili inasema ya kwamba na utawapora. Si hata nazi uingie kwa dunia na kwa watu wote wa Kenya na kwa kaunti ya Nakuru na Kenya nzima na dunia nzima, tuingie tupate kibali, watupe na tuumilie na shio. Haleluya. Na hawata tufuata, hawata tunyaganya. Na wakikuja tutawambia ni Mungu alisema. Tupate kibali kwenye mutupe na tupe. Uone mtu anakuambia shukua hii funguo za gari, hiyo ni kibali. Uone mtu anakuambia hata hii ploti ni nunua lakini sitakai kujega ilikuwa yako. Hata unaona mtu anakuchukua namna hiyo, kibali na kupeleka mbali. Si Mungu aashiria hiyo neema? Si hiyo Mungu abariki kila mmoja wetu? Wamama pokeeni hiyo. Hata ninasikia pale ni wamama waliambiwa endeeni. Hata nami natuma wamama wa BVC endeeni. Hata wazee wa BVC endeeni. Hata mavijana na wasichana endeeni. Hizi baraka ni zetu na watoto wetu katika jina la Yesu. Nasikia kitu kizuri kizuri sana kikitembea ndani yangu. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Let the blessing of the Lord and the favor of God be upon each and every one of us in Jesus' mighty name. Ningetaka tusimame kwa ajili ya neema katika jina la Yesu. Abia mwenzako, hata kama hutaongea wewe simame, mwambie ni neema, hata ni favor. Bwana asifiwe sana. Sasa milango itafunguka na mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni na baba wa mwokozi wetu Yesu Kristo, adhuhuri ya leo nasema ni asanti sana kwa sababu ya neema zako. Ukanena na Ibrahimu miaka 400, ni generation ya 4. Mungu wa mbinguni ukasema ya kwamba utampa kizazi, na hiyo kizazi kitaenda nchi ya ugeni na watatekwa nyara, na watakaa katika nchi ya utumwa, watawatumikia miaka 400, lakini utawatoa na ushindi, na neema yako utawapea, watatoka na mali na utajiri mwingi katika jina la Yesu. Na wakati ulipotimia, Mungu wa rehema, hayo mambo yote yakatendeka katika jina la Kristo Bwana. Kulikuwa na shida na mambo mengi sana, wakateseka na wakalia sana, na Biblia inasema ya kwamba walitoka wakiwa na ushindi. Hata nasi Mungu wa mbinguni, ni sisi uzao ambao umebaki, sisi ni kizao, ni uzazi ambao umebaki Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Wewe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ni wewe Yehova Mungu wetu. Hata wale ambao wanatusikiza wakiwa kwa online, na waombea neema, neema ambao ilipatwa na wana wa Israeli wakiwa kule Misri. Mungu wa mbinguni, wakafunguliwa mali, fedha na dhahabu zikawekwa ndani yao, na Mungu wa mbinguni wakatoka na utajiri mwingi. Hata nasi katika ulimwengu huu ambao nakaa, ninaomba neema, ninaomba favor ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wetu. Yote ambao amesikia ujumbe ambao nimeunena, nasema mkono wa Bwana, neema ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wao, iwe juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu. Tuondokapo tuondoke na neema, turudipo turudi na neema. Neema ndio itatufikisha kwa hatima zetu katika jina la Yesu. Waisraeli wakadirei, lakini sisi katika generation ambao tuko, hatutaki delay katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni tusaidie kujua visitation yako katika jina la Kristo Yesu. Ikijia kila mmoja wetu, barikia kila mmoja wetu. Visitation yake ikifika, yeye anakuwa sensitive wa kupokea katika jina la Yesu. Kila mmoja na ajue mwito wake, kila mmoja ajue kutembelewa kwake katika jina la Yesu. Na wale ambao ni wagonjwa, Mungu wa mbinguni wapokee baraka za uponyaji
katika jina la Yesu. Wale ambao wana mahitaji, mahitaji ya kibinafsi, wapokee sasa katika jina la Kristo Yesu. Kutana na mahitaji yetu Bwana. Tumebarikiwa na hata tumehisi uwepo wako. Umetembea nazi, umetunenea. Nazi tutasimama katika ahadi zako ambazo hazibadiliki milele katika jina la Kristo Bwana. Dhuhuri ya leo twabariki nchi yetu. Twabariki viongozi wetu. Twabariki wale ambao ni wagonjwa. Wote utawaponya na hata utawasaidia. Wale wako manyumbani, wako mahospitalini. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 107, mstari wa 20, ya kwamba siku za zamani ulituma neno, naro neno likawaponya. Hata nami natuma neno, Mungu wa rehema. Pali popote wagonjwa walipo, wapokee afya, wapokee afya katika jina la Yesu. Tutaomba na mambo makubwa yatatendeka. Wale ambao hawana vyakula, wale ambao wameteseka, wale ambao walifutwa kazi, Mungu wa mbinguni, neema ambao umenena katika Biblia iwafikie na hata iwaongoze na hata ifikishe kila mmoja wetu kwa hatima yake katika jina la Yesu. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Baba. Na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme, na kanisa tumpigie Bwana makofi kwa sababu amesikia na ametenda katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hiyo kusema ni asante sana kwa kuwa na mkutano ambao ni mzuri sana, ukiwa na uwepo mwingi sana wa Roho Mtakatifu. Wale ambao wako kwa online, Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Na nyinyi ambao mko kanisani, Mungu awatende mema. Niseme neema na nguvu za Mungu ziwe pamoja nasi. Muondoke na neema za Mungu, muoperate the open heaven na favor ambao Mungu alipea wana wa Israeli awape nyinyi katika jina la Yesu. Na maisha yake kwa Yesu. Hiyo ndio wajibu wetu mkubwa sana, kuja kanisani na kuja kutangaza fadhili za Bwana na wokovu wa Bwana. Kama hakuna, mtaokoka next week. Ndio huyu, mpigieni Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah. Hebu nisikizeni kitu kimoja. Kule juu mbinguni already maraika wamesimama, wameshangilia na makofi na vigeregere. Na kama kuna mwingine sasa, ndugu yetu, utaoperate at that favor. Wewe umeingia kwa uzao wa Ibrahimu. Wale ambao walitabiriwa mambo yao miaka 400, sasa wewe umeingia kwa hao familia. Utarudia nyuma yangu. Mpe tu hapo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako ili uniokoe. Ili uniokoe. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Na nimeamua. Na nimeamua. Siku ya leo. Siku ya leo. Yesu nitakufuata. Yesu nitakufuata. Asanti kwa sababu ya kunipenda. Asanti kwa sababu ya kunipenda. Nimeachana na dhambi. Nimeachana na dhambi. Na nimeachana na shetani. Nimeachana na shetani. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Na hata unisaidie. Na hata unisaidie. Andika jina langu. Andika jina katika langu. Kitabu cha uzima. Katika kitabu cha kuanzia leo na kuendelea. Kuanzia leo. Mimi ni mtoto wako. Mimi ni mtoto. Na nitakufuata. Na nitakufuata. Na sitarudi nyuma. Na sitarudi. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Nimeomba na kuamini. Wacha sasa nikuombe. Amen. Baba wetu wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni wewe wasema tuenende duniani kote tuweze kuhubiri injili, na yeyote atakayesikia injili na amini ataokoka. Kwa imani mtu anasikia neno na kwa moyo anakiri, na yeye anapokea wokovu. Huyu ndugu ameliamini neno lako na Mungu ameliitia jina lako, na siku ya leo amekiri mbele ya kanisa na mbele ya mashahidi wengi ya kwamba Yesu mwana wa Mungu wewe ni mwokozi. Umemuokoa na hata umemsaidia, na jina lake umeliandika katika kitabu cha uzima. Wakati watakatifu watakapoitwa, jina la huyu ndugu litaonekana. Asanti Bwana kwa sababu utamsaidia kuwa na ushuhuda mpya. Roho wa Bwana atamuongoza, atakuwa na usemi. Mapepo ya uoga na ya kurudi nyuma tunayazima na kuyakataa. Yeye amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Simama, pigieni Bwana makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Yeye atasema jina lake, na aseme ameokoka na pahali anakaa, na hili kanisa amekaribishwa, ni mtoto wetu. Hao wote ni first fruit wa BVC ama Bethel Victory Church, na huu ni mkono wa Bwana. Salimia kanisa, hao ndio watu wenu. Habari zenu nyote. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen. Nimefurahi
Kukunyarika hii kanisa yenyu ya BVC. Yes. Kwa majina ni Ernesto Ngundi. Yes, asante sana. Ninatoka Makao. Yes, na umeokoka. Na nimeokoka. Hallelujah, hallelujah. Asante sana, ubarikiwe sana. God bless you. Hallelujah.